Vejakira, huyo tenga Baguma awedde. Baguma nsali juwa kuwanga isi mamade mutawanya na yeka sinda ngeje gila mutawanya. Ashilafu abanda njigidiwa Baguma, neka tukira kuwela mambaje. Ayo mwami sabashi, ucho gila kuwa chesu. Mgago mto mnivu mu. Matuwa gila likira utula, fituwa gila utula. Na hitu wina kule chipia, tukira kuwa massive. Aje tukenda pela kokuba kusawe kusawe mpaka saa 2. Bagana kidda mepso nakufanyia tani kila katuchaliko. Bas ganijewe kale ko bandai kuno mulali. Baje wa kwesi. Ate bandai kagenda kwachi. Kutufayo te wali chagenda kwati wali buzimu. Bandai ko mlenge de 7. Kati 7. Tufundeza to na bandi wa mmando. Chawo kwa te kanga bidi mbabidi. Jay, one year come to this and find any key. Take him in the vaccine. Jagger, I'm going to project here. 18 is a gambit, 18 is